mchezo, kila moja ukishinda huu mchezo unapewa huyu mtoto shilingi 100. Sawa? Ukishindwa wewe tafuta tu 100 upeane hapa. Sasa hiyo mziki inawekwa, tuna match tupo hapa tukizunguka viti hivi. Nikisema tu stop unakaa. Ukikosa kiti unaleta 100. Pole pole tu. Simame, natoa kiti moja. Ina maana mmoja atakosa kiti. Sasa ile 100 ianze kazi. Sawa jamani? Are you ready? Twende kazi DJ! Mwingine wa kwanza. Aya. Aya. Kama ndio nilimkatia unainua ile kiatu. Kama ni yeye alikukatia unainua hii yake, sawa? Aya. Swali lingine. Tuulize tusiulize. Kati yenu wawili, nani mwingine akichelewa kujibu message ya mwingine anakasirika haraka? Tuko draw 1-1, si ndio? 1-1, si ndio? Aya, kati yenu wawili, maana watu wote wanaona wote wamejaza hivi, si ndio? Nani anapenda chakula kuliko mwingine? Hola, jamani, tutacheka mpaka tusahau tunaenda mwezi ni mbali. Naomba tu tuachie hapo, maana masaa imeenda jamani, lakini tungeendelea mngecheka sana. Jamani, mniruhusu tu kwa sababu ya masaa. Sawa, mruhusi wangu. Mniruhusu tu kwa masaa.